Hii ni darubini ya Channel One. Senator wa kaunti ya Garissa Abdul Kadir Muhammad Haji amelitaka bunge la seneti kuimarisha jukumu lake la kuwajibisha walio katika nyadhifa za uongozi ili kuhakikisha kwamba rasilimali zinazotolewa kwa serikali za kaunti zinafaidi watu wa mashinani. Katika hotuba yake ya kwanza baada ya kuapishwa, Haji alihimiza bunge hilo kulaani wazi ufisadi ambao umetatiza miradi mingi ya maendeleo katika ngazi za magatuzi. Seneta huyo mpya alichaguliwa bila kupingwa kuchukua nafasi iliyoachwa wazi kufuatia kifo cha babake Yusuf Haji. Kwa kuzingatia pengo kubwa lililoachwa wazi kufuatia kifo cha babake marehemu seneta wa kaunti ya Garissa Yusuf Haji, Abdul Kadir Muhammad Haji, ambaye alijipatia sifa kutokana na matendo yake ya kijasiri wakati wa shambulizi la kigaidi kwenye jumba la kibiashara la Westgate mnamo mwaka 2013, aliapishwa wakati wa kikao maalum ambacho kilihudhuriwa na karibu maseneta wote. Haji Abdul Kadir Muhammad, having been elected a member of the Senate, do swear in the name of the Almighty God. Haji amekuwa mjumbe wa pili katika mabunge yote mawili kuchaguliwa bila kupingwa nyuma ya mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah. Haji alishauri bunge la seneti kudhihirisha huruma katika majukumu yake ya kuwajibisha walio katika nyadhifa za uongozi na kuhakikisha kwamba magatuzi yanapata thamani kamili ya fedha zao. The constitution empowers us to represent the interests of the counties and their governments. And in this I read that the debates and decisions we make, especially during these challenging times, must be empathetic to the people we represent in those counties. We must show empathy by being creative in how we make sure that the resources we oversight for our counties create a much needed relief for our people. Senator Haji alielezea haja iliyopo kwa bunge kuchangia jitihada za kubuni nafasi za kazi kwa vijana. They are also asking me to figure out a way in which we can help expand the scope of opportunities for them. Many are grappling with unemployment and underemployment. During this COVID pandemic period and post-COVID, we will be entering an age where work and jobs will be more fundamentally disrupted than at any point in the history of our country. Pia alitumia fursa hiyo kuangazia maisha na nyakati za marehemu babake Senator Yusuf Haji, huku akimtaja kuwa mtu aliyefanya kazi kwa bidii na ambaye alijitolea kuboresha maisha ya watu katika ngazi zote alipokuwa akitoa huduma zake. I remember one time I asked my mother, why does dad work so much? She looked at me and said, all fathers work hard. All fathers work a lot. I didn't realize it then, but that was one of the biggest lessons I learned from my father, the value of hard work. He woke up every day, put on his shoes, and went to work. Even when he was unwell, he would get up and go to work. Katika hotuba za kumkaribisha bungeni, maseneta walimtaja seneta huyo mpya kuwa shujaa, huku akimtaka kutekeleza majukumu mapya bila uoga. He's not just a senator for Garissa County. I want to encourage you, Senator Haji, that you represent the whole of Kenya in this august house, just like on that day at Westgate you went there to protect every life irrespective of tribe, race or status. You are not new to the politics and also campaign. You have been a public servant. You are up to task. You must steer the people of Garissa to the next level. We knew Yusuf Haji as the PC, and sometimes we joked when he was here and I said, my boss the PC, because that is who he was. He was a man of peace. He was a man of integrity. Abdul Kadir Muhammad Haji amekuwa seneta wa pili wa kaunti ya Garissa. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel One.